I want to talk about the anointing and its purpose. Nataka kuongea kuhusu upako na kusudi lake. And I'm going to go quickly. Na ninaenda kwa upesi. And I know God will help us to understand. Na ninajua Mungu atatusaidia tuweze kuelewa. It is important for anyone. Ni muhimu kwa kila moja. Who sits today under the influence of my voice. Ambaye anakaa chini ya sauti yangu siku ya leo. To understand the importance of the anointing. Kuweza kufahamu umuhimu wa upako. Anointing. Upako. Is very important. Ni ya muhimu sana. For one who has been called by God. Kwa yule ambaye ameitwa na Mungu. And I don't want to say that it is a must for everyone to be anointed. Na sisemi ya kwamba ni lazima kwa kila moja kutiwa mafuta. But I know in this dispensation of New Testament. Lakini najua kwa wakati huu wa agano jipya. Anointing is necessary for each and every person. Upako inahitajika kwa kila moja. Who serves in the house of the Lord. Ambaye anatumika kwa nyumba ya Mungu. Because I believe first we have what we call triple anointing. Kwa sababu kwa ya kwanza kuna ile upako mara tatu. And triple grace. Na neema mara tatu. Jesus Christ gave us that triple anointing. Yesu alitupa uo upako mara tatu. For those who have received Christ. Kwa wale wamempokea Kristo. We have what we call kingship anointing. Kuna upako wa kifalme. Priesthood anointing. Na upako wa kikuhani. And prophetic anointing. Na upako wa kinabii. And it is necessary for everyone. Na inahitajika kwa kila moja. And everyone can receive that grace. Na kila moja anaweza kupokea neema hiyo. Everyone can receive that anointing. Yeyote anaweza kupokea upako huo. You can receive that triple anointing. Unaweza pokea huo upako utatu. And it is possible. Na inawezekana. If you just prepare yourself. Ukijiandaa vizuri. And if you avail yourself. Na uki patikana. And if God tests you. Na Mungu akikujaribu. And found you to be right person. Na kupate wewe ni mtu unafaa. You can qualify. Unaweza kuhitimu. To receive the anointing. Kupokea upako. Triple anointing. Upako tatu. I said triple anointing. Nilisema upako tatu. Is kingship. Ni ya kifalme. Priesthood. Ya kikuhani. And prophetic. Na ya kinabii. But I want to talk now. Lakini nataka kuongea sasa. About this kind of anointing. Kuhusu upako wa aina hii. That is done physical. Ambayo inafanyika kwa kiasili. From the Bible history. Kutoka kwa historia ya Biblia. I have learned that. Nimejifundisha kwamba. There are some men. Kuna watu fulani. Whom God anointed. Ambaye Mungu aliwatia mafuta. And how God anoints people. Na vile Mungu anawatia mafuta watu. He used other men. Anatumia wanadamu wengine. To anoint the person. Kuweza kumimina mafuta juu ya mtu. God can raise a man. Mungu anaweza akamuinua mtu. Who can anoint you. Ambaye anaweza kukutia mafuta. And if you are anointed. Na kama umetiwa mafuta. You are not anointed for nothing. Hautiwi mafuta bure. You are anointed. Unatiwa mafuta. To carry some assignment. Kuweza kufanya jukumu fulani. Anybody. Mtu yeyote. Who has a commission of God. Ambaye akona ile kazi ya Mungu. Upon his life. Juu ya maisha yake. He must be anointed. Lazima atiwe mafuta. Physically and spiritually. Kiasili na kirohoni. There are some people in Bible. Kuna watu kwa Biblia. Whom God authorized men of God to anoint them. Ambaye Mungu aliwapatia jukumu watumishi wake kwenda kuatia mafuta. And those men who anointed. Na wale watu waliotiwa mafuta. They were anointed for a reason. Walitiwa mafuta kwa kusudi fulani. Amen. Amina. It was the time. Ilikuwa ni wakati. In Israel. Katika Israeli. When Philistine kept fighting them. Wakati wa Filisti waliendelea kuwapiga. And they were oppressed. Na wakawagandamiza. And they were tormented by them. Na wakateseka kwa ajili yao. Then one day. Siku moja. When Saul. Wakati Sauli. Was going to look for his father's donkeys. Alipokuwa akienda kutafuta punda za baba yake. The Lord spoke to Samuel. Bwana kanena na Samueli nabii. That there is man who is coming. Ya kwamba kuna mtu anayekuja. And I want you to anoint him. Na ninataka umtie mafuta. To be a king over my people. Awe mfalme juu ya watu wangu. So that he can lift up the spirit of oppression. Ili aweze kuinua ile roho ya kugandamizwa. I want to tell you today. Nataka nikwambie siku ya leo. Where there is anointing. Mahali kuna upako. The yokes are broken. Nira zinavunjika. Where there is anointing. Mahali kuna upako. Oppression is removed. Inaondolewa. Or is broken. Ama inavunjwa. Am I talking to somebody here? Nina mwongelesha yeyote hapa. Let us read the Bible. Tuweze kusoma Biblia. First Samuel. Samueli wa kwanza. 9:16. 9:16. Tomorrow, about this time, I will send you a man from the land of Benjamin, and you shall anoint him commander over my people Israel, that he may save my people from the hand of Philistine.
For I have looked upon my people, because their cry has come to me. Kesho wakati kama huu, nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini. Nawe umtie mafuta, ili awe mkuu ya watu wangu Israeli. Naye atatoka, ataokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti. Maana nimewangalia watu wangu kwa sababu kilio chao kimenifikia. Let me give you two purposes of the anointing. Bie kusudi mbili ya upako. First, ya kwanza, anointing is for leadership. Upako ni wa uongozi. Second, ya pili, anointing is for liberation. Upako ni wa kuwekwa huru. Am I with somebody here? Je, niko na mtu hapa? Praise the Lord. Bwana asifiwe. So, Sauli went to Rama where Samuel lived. Alienda Rama mahali Samuel aliishi. And there, na pale, God had already communicated with Samuel. Mungu tayari alikuwa amewasiliana na Samueli. It means, inamaanisha, that the children of Israel tears or ya, cry ya kwamba kilio cha wana wa Israeli was not going to overturn, haikuwa inaenda kupindua, without somebody being anointed, bila mtu kupakwa mafuta. Amen. Amina. I know it was not impossible for God to just raise a man and use that man to liberate people. Najua haikuwa vigumu kwa Mungu kuinua mtu na kumtumia kuweza kuwaweka huru wana wa Israeli. But God values anointing. Lakini Mungu anadhamini upako. Hello? Hello. This is olive oil. Ini mafuta ya upako. This is that oil I'm talking about. Ndio mafuta ambayo ninaongea kuhusu. It is just a common thing. Ni kitu cha kawaida. It's something that you can buy from the shop. Ni kitu unaweza kununua dukani. But I want to talk about it today for you to understand. Lakini nataka niongee kuhusu leo ili ukaweze kufahamu. Apart from this, kando na hii, there is anointing of the Holy Spirit. Kuna upako wa Roho Mtakatifu. But I want to talk about this physical lakini first. Lakini nataka kuongea kuhusu hii kiasili kwanza. When God earmarks somebody, Mungu akimtia alama mtu, for a certain task, kwa ajili ya kazi fulani, this oil must be applied. Hii mafuta lazima itumike. And when one is anointed by this oil, na mtu akipakwa mafuta hii, he can carry that assignment with power. Anaweza kufanya hiyo jukumu kwa nguvu. Am I talking to anyone? Tena muongelesha yeyote. So when there is no oil, wakati hakuna mafuta, but you are just a leader, lakini wewe tu ni kiongozi, you might accomplish little, unaweza kukafanya kidogo, but when there is oil, lakini wakati kuna mafuta, oil is a seal, mafuta ni muhuri, oil bring this spread the difference, mafuta inaleta utafauti, oil consecrate you from people, mafuta inakutenga kwa watu, oil make difference in your life, mafuta ulete utafauti kwa maisha yako. You can see that oil being poured to somebody. Unaweza uone tu mafuta ya kawaida ikimiminwa juu ya mtu. And you just assume it is olive oil. Na ukapuuze tu ni mafuta ya what kawaida. What is going inside that oil? Kile inaingia ndani ya hiyo mafuta. That cannot be seen by eyes. Hiyo haiwezi kuonekana kwa macho. It is something massive and powerful. Ni kitu yenye nguvu. When God says, Mungu akisema, anoint for me that man, nitia mafuta huyo mtu, so that he can help me, ili aweze kunisaidia, to save Israel, kuokoa Israeli. And you shall anoint him commander over my people Israel, that he may save my people. Utamtia mafuta awe mkuu juu ya watu wangu, aokoe watu wangu Israeli. Oil brings salvation. Mafuta hulete wokovu. Anointing upako brings salvation. Inalete wokovu. When somebody is anointed, mtu akitiwa mafuta, he can save you. Anaweza kukuokoa. So the purpose of anointing, kusudi la upako, is to bring salvation. Ni kulete wokovu. God says, Mungu akasema, anoint him to be commander, umtie mafuta awe mkuu, over my people, juu ya watu wangu, that he may save my people, ili aweze kuwaokoa watu wangu, from the hands of Philistines, kutoka kwa mikono ya Wafilisti. Nobody will save them. Hakuna atakayewaokoa. But when Saul was anointed, lakini Sauli ali
story became different. Hadithi ikabadilika. He started seeing things differently. Akaanza kuona mambo tofauti. If you think in a different way. Aliona vitu kwa njia tofauti. Things become easier for him. Mambo yakakuwa rahisi kwake. He was coward at first. Alikuwa mwoga mbeleni. But after the anointing. Lakini baada ya upako. He started seeing Philistines. Akaanza kuona wa Philistines. As inferior and weak people. Kama watu wa dhaifu walio duni. If you receive oil today. Ukipokea mafuta siku ya leo. What has been challenged in your life. Kilichokuwa changamoto kwa maisha yako. It will look as something little. Itakaa kitu kidogo. That you can destroy by yourself. Bae wewe mwenyewe unaweza ukaiangamiza. Tell your neighbor anointing. Mwambie jirani upako. Hallelujah. Hello. Hello. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So anointing is used. Upako unatumiwa. To bring salvation. Kuleta wokovu. To destroy enemies. Kuangamiza maadui. Yes. I wish I was talking to somebody. Aiti ningekuwa namuongelesha mtu. When Saul. Wakati Sauli. I want to mix this my message. Nataka niweze kuchanganya ujumbe wangu. Enemies of the anointing. Maadui wa upako. Inside you. Ndani yako. Is what we call rebellious. Ni ile tunaita uasi. Bride. Kiburi. If you are bright. Ukiwa na kiburi. If you are proud. Ukiwa mtu mwenye kiburi. And you are stubborn. Na wewe ni mtu shingo ngumu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. That anointing. Iyo upako. Can destroy you. Inaweza kukuangamiza. The Bible says. Biblia inasema. The Lord left Saul. Bwana alimwacha Sauli. And the spirit of the Lord left him. Na roho ya Bwana ikamwacha. But he was remained anointed. Lakini alibaki mtiwa mafuta. I want to tell you today. Nataka nikwambie leo. When God leaves people. Mungu akiwacha watu. He cannot delete the anointing. Hawezi akaondoa upako. Anointing is undeletable. Upako ni kitu haiwezi kuondolewa. You are anointed. Wakati umetiwa mafuta. Nobody will delete it. Hakuna mtu ataondoa. Nobody will revoke it. Hakuna mtu atarudisha nyuma. Including God himself. Hata na Mungu mwenyewe. Somebody say amen. Mtu aseme amina. When Saul was anointed. Sauli alipotiwa mafuta. When he rebelled. Alipoasi. God did not delete the anointing. Mungu hakuondoa upako. He did not send Samuel. Hakumtuma Samueli. To go and wash it. Kwenda kuiosha mafuta. He remained anointed king of Israel. Alibaki mfalme wa Israeli aliyetiwa mafuta. Lakini Biblia inasema. The Lord sent the spirit. Bwana akatuma roho. The evil spirit. Roho ya uovu. To torment Saul. Kuweza kumtesa Sauli. Okay. Can God send an evil spirit to somebody? Je, Mungu anaweza tuma roho chafu kwa mtu? You know that is a mystery. Unajua hiyo ni siri. Amen. Amina. Can you imagine? Kaweze kufikiria. God himself. Mungu mwenyewe. Sending evil spirit. Anatuma roho chafu. To torment this man. Kuweza kumtesa huyu mtu. There are some people. Kuna watu. Who are very anointed. Ambao walikuwa wamepewa. Who are used by God. Ambao walitumiwa na Mungu sana. But they did something wrong somewhere. Lakini walifanya makosa mahali. And they hid it. Na wakaficha. Nobody knows. Hakuna anayejua. No prophet knows. Hakuna nabii anayejua. They know by themselves. Wanajua wenyewe. But the Lord has left them. Lakini Bwana amewaacha. But they are still pastors. Lakini bado ni wachungaji. They are still bishops. Bado ni maaskofu. They are still preachers. Bado ni wahubiri. They are still prophets. Bado ni manabii. But they have evil spirit with them. Lakini wako na roho chafu ndani yao. Tormenting their families. Ambaye inatesa familia zao. Tormenting their children. Ambaye inatesa watoto wao. May God never allow this anointing to destroy your life. Mungu asiruhusu upako huu uweze kuharibu maisha yako. I want you to receive anointing. Nataka upokee upako. That will bring transformation in your family. Ambayo italeta mabadiliko kwa familia yako. That will bring transformation in the society. Ambayo italeta mabadiliko katika jamii. That will propel you to new levels of dimensions. Ambayo itakupeleka katika mwondoko mpya. That will take you to the nations of the earth. Ambayo itakupeleka katika mataifa ya ulimwengu. Can somebody lift up your hands and say anointing? Mkono wako wa kuume sema upako. You just do like this anointing. Upako. Hallelujah. Hallelujah. It will happen today in Jesus' name. Itatendeka leo kwa jina la Yesu. It will happen to you today in the name of Jesus. Itatendeka kwako siku ya leo. Just a moment, let me show you this. Watch this. Hallelujah. Tazama hii. Watch this. Praise the Lord. Tazama hii. Bwana asifiwe. Listen. Sikiza. God is not limited. Mungu hana awekewi vikwazo. To a particular group of people. Kwa kikundi fulani cha watu. Because he's not a respecter of persons. Kwa sababu yeye si mheshimu mwanadamu. If people. Kama watu. Wronged him.
ambao wamemkuwa akimkosea. God can decide. Mungu anaweza akaamua. To look for alternative. Kutafuta mbadala. There are so many people. Kuna watu wengi. Who are seated here today. Ambao wanaketi hapa leo. If you are not going to be ready. Kama hautakuwa tayari. To take your responsibility. Kuchukua jukumu zako. God can move to your neighbor. Mungu anaweza songa kwa jirani. When Saul disobeyed God. Wakati Sauli alimwasi Mungu. The Lord told Samuel. Bwana akamwambia Samuel. Fill your flask with oil. Ukaweze kujaza pembe yako kwa mafuta. Because I have found somebody. Kwa sababu nimempata mtu. In the house of Jesse. Kwa nyumba ya Yesse. And I want you to go there. Na ninataka uende pale. To anoint for me somebody. Ukaweze kutia mtu. I am sent by God today. Nimetumwa na Mungu leo. To anoint somebody in this church. Kutia mafuta mtu kwa kanisa hili. I am like a prophet Samuel. Mimi ni kama nabii Samuel. As I anoint you today. Ninapokutia mafuta. What has been destroying your investment? Kwa ikiharibu wekezaji wako. God is going to use you. Mungu anaenda kukutumia. All the lions. Say yes. I want to tell you this. Nataka nikwambie hii. The Lord. Bwana. Is not limited. Yeye hana vikwazo. Say my God. Sema Mungu wangu. Is not limited. Hana vikwazo. Is not a respecter. Yeye sio mheshimu. Of anyone. Mtu yeyote. Even me. Hata nami. I can fit. Ninaweza nikaingia. Hallelujah. Amen. The Lord told Samuel. Bwana akamwambia Sauli, Samueli. What are the qualities for a man to receive the anointing? Ni nini kinafanya mtu ahitimu kupokea upako? I want to say none. Nataka kusema hakuna. You don't need any qualification. Hauhitaji kuhitimu yoyote. So long as Jesus Christ is the Lord and Savior of your life. Mradi tu Yesu ni mwokozi wa maisha yako. And so long as you are related to God. Una uhusiano na Mungu. That is only quality, only one. Hiyo ndio inahitajika. Moja tu. Hello? Hello. God told Samuel. Bwana akamwambia Samueli. Fill your horn. Ukajaze pembe yako. With oil. Kwa mafuta. Tomorrow. Kesho asubuhi. Make sure that. Hakikisha kwamba. You go to the house of Jesse. Umeenda kwa nyumba ya Yesse. Amen. Amina. Because in that house. Kwa sababu katika hiyo nyumba. I have found a man. Nimempata mtu. Who can lead my people. Ambaye anaweza kuongoza watu wangu. Say anointing is for leadership. Upako ni ya uongozi. Say anointing is for leadership. Upako ni ya uongozi. Say anointing is for leadership. Upako ni ya uongozi. I believe today. Ninaamini siku ya leo. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. So I want to say this. Nataka niseme hii. To you people. Kwenu nyinyi watu. You should not when we talk about leadership. Tukiongea kuhusu uongozi. It's not only to be a politician. Sio kuwa tu mwanasiasa. Or to be a pastor. Ama kuwa mchungaji. You can be a leader. Unaweza kuwa kiongozi. Even in your house. Hata kwa nyumba yako. You can be a leader. Unaweza kuwa kiongozi. Even in the business fraternity. Hata kwa biashara. You can be a leader. Unaweza kuwa kiongozi. Even in your career. Hata kwa kazi yako. You can be the leader. Unaweza kuwa kiongozi. Of mechanics in this town. Na watu mechanics. You become the best. Unakuwa bora. Because the oil. Kwa sababu mafuta. Is upon your head. Iko juu ya kichwa. Hallelujah. Hallelujah. I say oil. Nasema mafuta. Can propel you. Unaweza kuwa to a new level. Katika kiwango kipya. In your area of leadership. Katika kazi yako ya uongozi. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Bwana, listen. Skiza. Anointing. Upako. Very important. Very important. Ni muhimu sana. Very important. Ni muhimu. This man. Huyu mtu. Amen. Amina. Saulo. Sauli. Or Saul. Saul. After he disobeyed. Baada ya kumuasi. The spirit of the Lord left. Roho ya Bwana ikaondoka kwake. Na nimejua ni kwa nini pastors wanashikwa na magonjwa mbaya. Nasikia ameshikwa mali ambaye hastahili kushikwa na ugonjwa. Ameshikwa na ugonjwa hii. Unajua ugonjwa ni oppression. Kuna ugonjwa zingine ambaye ni za kuletea Mungu tukufu, lakini kuna ugonjwa ambaye ni ya mateso. Ni ukweli?
Ugonjwa ambao inakuja mpaka inafanya mtu akufe. Anakufa kabla ya umri. I want somebody to be anointed. Kwa sababu nataka mtu atiwe mafuta. And don't be annoyed. Na usikasirike. I want you to be anointed, not to be annoyed. Nataka utiwe mafuta usikwazike. Anointing and anointment upako na kukwazika. Or organize being annoyed. Kukwazika. An anointing. Na upako. There are some closer sometimes. Ni kama ni mambo mawili yaliyo karibu. Amen. Amina. When somebody is anointed. Wakati mtu amepakwa mafuta. Can you go to verse number 23 from here, my boy? 23. Go to verse number 23. I want to see something, eh? 9:23. I believe it is not so. 16:23. Okay, well, let us start from 16:1 first. 16:1. And we are going quickly. Quickly. Okay. Now the Lord said to Samuel, how long will you mourn for Saul, seeing I have rejected him from reigning over Israel? Fill your horn with oil and go. I am sending you to Jesse the Bethlehemite, for I have provided myself a king among his sons. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa? Asiwamiliki Israeli. Ijaze pembe yako mafuta. Uende mpaka kwa nyumba ya Yesi. Maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Ni wangapi wanapenda kujua mambo ya Biblia vizuri? Hapa. How many of you want to know Bible properly? Ni wangapi wanataka kujua Biblia vizuri? You know, I remember when God calls me to train people to preach the gospel. Wakati Mungu aliniita nifundishe watu kuhubiri. I don't speak to members, I speak to servants of God. Siongeleshi washirika, naongelesha watumishi wa Mungu. I speak to prophets, I speak to pastors, I speak to evangelists. I speak to great men of God. Nenea watu wakuu wa Mungu. You will go around the world. Utazunguka ulimwengu. I want us to see this because we are studying the Bible. Seeing I have rejected him from reigning over Israel. Nimemkataa asiwe miliki Israeli. Oil give you mandate to reign. Inakupatia jukumu ya kumiliki ama kuwa kiongozi, kutawala. So oil, mafuta. When you are anointed, wakati umetiwa mafuta, you will have power to be above. Utakuwa na nguvu ya kuwa juu. Anywhere you are, popote ulipo. Even in a small company, hata katika kampuni ndogo. Even in that area you are doing now, hata katika hiyo sehemu ambayo uko sasa. It says what? Nasema nini? I have rejected him. Nimemkataa. Go to Jesse. Enda kwa Yesi. The Bethlehemite. Bethlehem. For I have provided myself. Maana nimejipatia. A king among his sons. Mfalme kati ya wanawe. Why did God not use that king? Kwa nini Mungu hakutumia yule mfalme? Without oil. Bila mafuta. Why did he authorize the prophet? Kwa nini alipatia nabii ruhusa? Because anointing. Kwa sababu upako. Is very, very, very important. Ni muhimu, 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 muhimu. I said very important. Ni muhimu sana. Say very important. Muhimu sana. He says. Anasema. From among the sons. Kukati ya wanawake. Tell your neighbors from among you. Katie. Moyo wako. That there are some people. Ya kwamba kuna watu. Who have been prepared. Ambao wameandaliwa. For the new dimension in life. Kutoka mwendoko mpya wa maisha. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. From today. Kuanzia leo. In this church. Kwa kanisa hili. I will not struggle again. Sitang'ang'ana tena. To get something to do the work of God. Kupata kitu ya kufanya kazi ya Mungu. God. Kwa sababu Mungu. Through this oil. Kupitia hii mafuta. Will usher some people. Ataingiza watu wengine. Into some places of power. Katika mahali pa nguvu. Where you can reign. Mahali unaweza kuwa. Where you can deliver somebody. Mahali unaweza kuwa. Where you can solve the problem. Mahali unaweza kuwa. Hey, hey. Hey. Now. Sasa. He went to the house of Jesse. Akaenda kwa nyumba ya Yesi. He saw the first son. Akamwona mzaliwa wa kwanza. He passed. Akapita. Second one. Wa pili. The Lord rejected. Bwana akamkataa. Until seven. Mpaka saba. The number seven passed. Wa saba akapita. The Lord rejected. Bwana akamkataa. Then Samuel was shocked. Samueli akashangaa. He told Jesse. Akamwambia Yesi. Are these the only sons you have? Hawa tu ndio wana ulio nao. Jesse said no. Yesi akasema hapana. There is my little boy. Kuna mmoja amezalia kijana wangu mdogo. He's not important. Yeye sio wa muhimu.
for this occasion. Kwa ajili ya kazi hii. I sent him to take care of the sheep. Nilimtuma aweze kuchunga kondoo. That is the work if fits him. Hiyo ndio kazi ambayo inamfaa. Samuel said. Samuel akasema. I'm not sitting down. Mimi siketi chini. Until that boy arrives here. Mpaka huyo kijana afike hapa. Until that boy arrives. Mpaka huyo kijana afike hapa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. The boy arrived. Kijana akafika. Who is young boy here? Kijana mdogo ni nani hapa? Where is a young boy? Wapi kijana ambaye ni mdogo hapa? Give me a boy, sir. Munipatie kijana tafadhali. Yes, just come here, kneel. Ndio hapa tu. So Samuel arrived. Samuel akafika. Kneel down, my friend. Piga magoti rafiki yangu. Not here, maybe it will hurt you. Yeah, that is better. Hiyo ni sawa. He came and kneeled down. Akaja akapiga magoti. And Samuel. Na Samuel. When he arrives. Alipofika. The spirit in Samuel says. Roho aliye ndani ya Samuel akasema. This is the anointed. Huyu ndiye masihi. Of the Lord. Wa Bwana. And he poured oil. Na akamimina mafuta. When he received the oil. Alipopokea mafuta. Samuel left. Samuel akaondoka. Bible says. Biblia inasema. The spirit of the Lord. Roho wa Bwana. Came upon David. Ikaja juu ya David. I want to tell you today. Nataka nikwambie leo. Oil of God. Mafuta ya Bwana. Is accompanied by the Holy Spirit. Inaendana na. Hey! That's why. Niposa. When you receive oil. Ukipokea mafuta. The spirit will come upon you. Roho atakuja juu yako. Things will change. Na mambo yatabadilika. You will speak a different language. Utaongea lugha tofauti. You will speak English. Utanena French. Utaongea Kifaransa.